hata watoto wangu nilienda shughuli ya kimazishi na tukapatana na wao. Na wakaniambia dadi, tuko tayari kurudi nyumbani. Na wakaniambia zile mashida wanapitia, na wakaniambia hata vile mamake anafanya, kwa maana saa hii amejiuza kujiuza, na anajiuza mbele ya watoto wake, anajiuza mbele ya wazazi wake. Sasa hata wale watoto, na ni watoto wakubwa, wanaona aibu sana. Walikuwa wananiambia warudi nyumbani niwe nikiwalisha. Wewe unaweza taka warudi nyumbani? Okay, naweza taka, lakini kwa sasa mimi sina namna. Sorry. Sina namna, lakini kwa maana Mungu ameniambia, amenitoa jangwani, najua atafungua milango. For 20 years, Peter Karanja and his wife built their life together, bought properties, invested in a lot of businesses, but one day in 2019, everything fell apart. It's difficult for men to come out and share these stories with us, and Peter has decided to boldly come and share his story with us so we can take a lesson or two. Peter, welcome to the show. Amen. Tuambie kwa kifupi, unatoka wapi na wewe ni nani? Okay, mimi kwa sasa mimi ni mhubiri. Okay. Mimi ni mtumishi, na mimi nimezaliwa huko Murang'a County. Life ilikuwa vipi pale kwa village? Life kutoka mimi nizaliwe haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, kwa maana babangu alikuwa ameajiliwa. Alafu mamu alikuwa wa housewife, na tena alikuwa anafanya biashara za huko vijijini. Kwa hivyo life yetu haikuwa mbaya. Okay. Ilikuwa nzuri kabisa. Life ilichange wapi? Okay, life ilichange wakati nilikuwa form 3. Mimi kama kijana nilienda nikapatana na dem, na akakuwa my girlfriend. Wakati huo sikuwa ninasoma na yeye hakuwa. Mimi nilikuwa naendelea na masomo, lakini unaona tulikuwa nyumbani, hakuna masomo ilikuwa inaendelea. Lakini yule msichana siku moja akaniambia twende tukatembelee aunti yake. Kwenda kutembea huko nilipatana na cousin yake. Huyo cousin alikuwa ananijua, lakini mimi sikuwa ninamjua. Alafu ikafika mahali akatuzidikisha. Sasa nikasikia nitaja jina langu. Sasa nikashindwa, kwani unanijua? Sikuuliza chochote. Ilikuwa the same year 1988. Kulikuwa siku ya Friday. The following day ilikuwa Saturday. Mimi nikamuona amenitembelea kwetu nyumbani. Akakuja akanisalimia na akaniambia alikuwa anapita, akaniambia nimsidikishe. Kama kawaida mimi nikamzidikisha. Kumfikisha na hapo nikamuuliza, unaweza nitembelea? Akaniambia kesho siko busy, naweza kuja kukutembelea. Sasa the following day ilikuwa Sunday. Akakuja akanitembelea, na kama kawaida ya vijana, na akakuja na tukafanya mapenzi na yeye, na hiyo mapenzi ikaanza pale. Tukifika hapo December, ndiye alikuja akaniambia ni mjamzito. Mimi sikuona ni kama kitu, nikamwambia sawa. Lakini wakati tulianza sasa, ilifika hiyo tamu ilikuja kuisha, ndio sasa tulirudi shule, tukafanya mtihani. Hatukusoma chochote, tukafanya mtihani na hiyo ikaisha. The following year, ujue hatukuwa tunasoma masomo ya form 4. Sasa tulikuwa tunamaliza syllabus ya form 3 ndio tuendelee. Sasa tukasoma term 1, some subject tulikuwa tumemaliza masomo ya form 4. Sasa hiyo ikaisha hivyo. Na tukafunga. Wakati tulifunga ndio wazee walitumwa kwetu. Naye mzee alikuwa likizo. Wakakuja, mimi nilikuwa shule. Wakakuja na wakamwambia babangu nimeduga msichana wa mwenyewe mimba. Okay, the following term mzee akakataa kulipa shule. Sasa kukataa kulipa shule, hapa ndio nilianza kuona kumbe yenye nilisema inani affect, imeanza kunikwaza kwa njia zingine. Sasa mimi nikakaa nyumbani. Sasa watu hawakuwa wanaelewa chenye kinaendelea, lakini tukilikaa yule msichana akaenda akajifungua mtoto, akakuja na mtoto. Sasa vyenye alikuja yule mtoto, si unaona mimi ni mtu brown, na hata yeye alikuwa brown. Kale katoto kalikuwa ka black sana. Sasa hata ukiangalia hivyo unaona hapana, mambo haiendi sawa. Wewe ulishuku hivyo mara ya kwanza? Nilishuku, hata wote alikuwa anaona huyo mtoto alikuwa na shuku. Sasa wakati walikuja, mimi sisomi, ako huko
Sasa ndio nilimuuliza kwa nini alifanya hivyo, na ninaona huyu mtoto hata nilikuwa ninasikia na fununu ni wanani. Akaniambia sasa walikuwa watu wa kanisa, kwa maana hata kuna wakati babake alikuwa chairman wa kanisa ya Catholic. Akaniambia hii aliambiwa na mamake wafanye hivyo, kwa maana yule jamaa alikuwa amemdunga mimba, alikuwa ameoa. Kwa hivyo na alikuwa wa kijiji. Sasa wakaona ili kuepusha hii aibu, mamake akamwambia tafuta kijana yote yule, tutakuwa na urafiki na yeye ndio tumwekelee hiyo kitu. Sasa mimi ndio niliangukiwa na hiyo mtego. Na wakati niliona hivyo, sasa hiyo maneno ilikuwa imeenea sana. Eti sisomi na niko na bibi nyumbani. Sasa aibu ilikuwa mingi. Sasa mimi nikaona nikianza vituko zingine, sasa hii mambo ndio itakuwa kubwa zaidi. Sasa mimi nilivumilia na nilianza sasa kwenda vibarua huko nyumbani. Nikaenda vibarua, sasa ikafika form 3, tukafika term 3. Mimi nikaenda kufanya mtihani. Nilikuwa na aibu mingi sana, kwa maana wakati nilienda pale walikuwa wanajua sisomi na niko na bibi. Sasa walikuwa wananiuliza mtoto anaitwaje, ulioa, lakini wakati ule ujue wako busy juu ya qualify. Sasa hawakuwa na wakati mwingi wa kuongea ujinga, hiyo ujinga. Lakini nilijikaza tu na aibu zangu na tukafanya mtihani na hiyo ikaisha. Wakati nilimaliza hiyo mtihani tu nilimfukuza. Na wakati nilimfukuza, mimi nilienda chukua mizigo zangu, na sasa ilikuwa Disemba. Nikaenda Mombasa. Nikampata mzee huko. Sasa nikamwambia nimekuja na hata mimi nimemfukuza bibi. Nilikuwa nafikiria nikimwambia hivyo, vyenye niliona alikasirika, atafurahi kidogo. Lakini wakati aliniambia hivyo, nilimwambia hivyo, akaniambia hapana, umefanya vibaya kukuja hapa. Kwa maana saa hii wakati huo ndio watu walikuwa wanafanywa retrenchment. Wakaniambia hapa hutakaa, huwezi pata kazi hapa, na vyenye sasa nitafanya ni fair, nitakupatia urudi mashambani. Sasa mimi wakati nilisikia eti nitarudi mashambani, na sasa ninajua sasa hiyo aibu na kumewaka zaidi. Sasa sikuwa na lingine. Nilichukua fare na nikakuja hapa Nairobi. My sister yule wa kwanza, our first born, alikuwa anafanya hapa Kibera, soko inaitwa Toy, alikuwa anauza viatu vya second hand. Sasa mimi nilienda na nikapitia kwake. Sasa alikuwa na kasinguru na alikuwa na zile viti za skeleton. Sasa kile kiti hapa ya kukalia kulikuwa na zile godoro za kukalia, lakini ya kulalia hakuna. Zilikuwa 3. Sasa akaniambia utakuwa unalala hapo ndio tujue venye utafanya. Mimi nikaanza kulala hapo. Mimi nikamwambia wacha niende huko Gikomba. Kuna vijana wakati walikuwa wanafanya kazi pale. Sasa nikamwambia wacha niende huko Gikomba ndio tukaongee na wale vijana. Nikaenda, wakaniambia wanauza viatu za ladies na wanachagua na 50, wanazitengeneza, wanauza 100. Wakati nilienda pale siku struggle sana vyenye nilikuwa ninajua mambo ya viatu. Vijana wakaniambia enda ukuje, tutakuonyesha kazi. Sasa nikaenda pale. Sasa nikaona hii kazi ya Nairobi ni kazi kubwa, yani iko na vita mingi ya kaju nini. Sasa nikakusanya pesa kidogo, nika approach vijana wengine. Sasa nikawa approach, nikauliza kama wanaweza kunionyesha kuuza hizo viatu. Wakaniambia kama uko na pesa tutaenda. Si mimi nilikuwa na pesa. Sasa nikaenda huko. Sasa tukapata pesa vizuri kabisa. Sasa wakati nilipata hizo pesa vizuri kabisa, mimi nilianza sasa nikarudi hapa Nairobi. Ikafika Disemba. Sasa nimeoga, niko na kila kitu na nikaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani nikapata yule, nikaenda na mimi sikukuwa na kunywa pombe, lakini juu ya pia group pressure tukaenda tukiwa na wale vijana tulikuwa tunafanya kazi na wao. Sasa mimi nikaenda kwa club. Hata nilikunywa nikasikia hapana, hata siwezi nikaendelea, kwa maana iliniweza zaidi. Sasa hata niliwaacha huko kwa club, mimi nikatoka na nikaanza kwenda. Sasa wakati nilirudi nikakutana na yule bibi nilikuwa nimemfukuza. Tukasalimiana na yeye. Hivyo tulisalimiana na yeye, hatukuachana tena, tukaenda mpaka nyumbani. Mimi nilisukia asubuhi tuko na yeye. Wakati nilisukia asubuhi tuko na yeye, nikaenda kwa mam. Nikamwambia mam, nimeamua kumrudisha yule bibi na ako hapa. Akaniuliza vipi?
si ulisema mtoto si wako? Na kwa kweli nasi tukaona si wako na tukamjua baba ya yule mtoto. Mbona umefanya hivyo? Okay, nikamwambia nimeamua kufanya hivyo kwa maana hata kuna wenye wanaoa na bibi akiwa na mtoto. Lakini akaniambia hapana, wewe tunaona ni kama utatufanyisha kazi ya bure. Okay, nikamwambia hapana, nimeamua. Sasa tulisubuana, lakini hakuwa na lingine. Alikubali shingo upande. Wakati alikubali shingo upande, mimi nikarudi Nairobi. Sasa nikaendelea na kazi. Serikali ya Kibaki wakati iliingia, biashara ya viatu ikaleta shida. Na wakati biashara ya viatu ilileta shida, sasa niliona sitawezana. Sasa ilibidi niteremke Mombasa. Na wakati niliteremka Mombasa, nilikapatana na watu wa kwetu. Hawa watu wa kwetu walikuwa wanadiru na vitu za mashamba. Walikuwa wanaenda Mau Forest na Rift Valley yote. Na walikuwa wanapesa sana tulikuwa tunadiru na viasi sana. Sasa mimi nikaigilia ile biashara na ilikuwa na pesa mingi. Mwaka wa 2012 nikaamua kupelekea huyu bibi yangu rurashio, kumpelekea mahali. Wakati niliamua kupeleka hiyo rurashio, nilienda nikapigia report watu wa huko nyumbani, nataka wanipeleke. Sasa ikaibuka shida kwa maana mimi sikuagi na watoto wasichana. Wale watoto yule alikuwa kiongozi wao huko nyumbani, akasema nipeleke hiyo rurashio, mimi hakuna wakati nitawaita kwa maana mimi sina mtoto msichana. Sasa ilifika wakati na tukaenda na tukapeleka hiyo udhoni. Na wakati tulipeleka hiyo udhoni ilikuwa 2011 December. Tukapeleka na ikakuwa nzuri kabisa. Lakini ya kusagasha ni kwamba wakati iliisha kurudi, yule aliyekuwa kiongozi ya wanawake wa kwetu yote alienda alipigwa fine. Hata mama yangu mzazi. Na hata siku ya leo hiyo kitu inaniumiza, na ninasema ya kwamba siku moja atakuja kulipia. Ulilipishwa fine juu ya nini? Sikwenda udhoni yangu na eti walikuwa wanasema ni kikundi haiendi. Kwa hivyo wenye walijichagua wakaenda na maimamu alikuwa kwa hiyo kikundi, hata yeye alipigwa fine juu ya kuenda lakini sinasema hata atakuja kulipia hiyo. Okay, sasa tukaendelea. Tukifika 2012 Januari, babangu alianguka na kupelekwa hospitali. Hakuamka, akaanguka na akakufa. Tukamzika na tukaendelea na maisha. Na ikifika mwaka wa 2015 mwezi wa 7, naye my mom akakufa, tukamzika. Wakati tulimzika huyo mwaka, sasa nikaona sina lingine, nijiandae ndio niende huko ile shamba my dad alikuwa ameniambia. Wakati niliamua kwenda huko, nikaona hapana, sasa wacha nipiganie kiti ya kisiasa, na nikaingia kwa siasa. Na wakati niliingia kwa siasa, nilienda kupigania kiti ya MCA huko Murang'a, Muthithii ward. Na wakati nilienda huko niliingia kwa siasa, niliona vyema nitoe watoto wangu private school niwapeleke public school. Mahali niliwapeleka inaitwa Muthithii Primary. Na kuwapeleka hapo nikaenda nikapatiwa board chairman. Nikakuwa board chairman. Nikakuja nikafanya siasa, lakini matokeo nikaanguka. Nikalose kwa Jubilee nominee. Sasa wakati nilianguka, bibi yangu alikuwa mjamzito. Na alafu wakati nilikuwa nikinaendelea na siasa, my firstborn mwenye alikuwa amezaliwa akiwa si wangu akakataa shule. Sasa nikamwambia aendelee na masomo kwa maana hii kitu itanipiga sana. Akakataa, akaniambia nataka kwenda course akiwa form 2. Sasa ilinibidi nilimpeleke hiyo course, na tena hiyo ilinipiga sana kisiasa. Kwa maana wenye walikuwa wapinzani wangu walisema nimeshindwa na kusomesha mtoto. Sasa sikuwa na lingine. Venye alikataa na akakataa, na nikaona sasa nikianza vita sasa itabadilika kwa kitu ingine. Na watu tu walikuwa wananena hii maneno na siku anataka waseme. Hiyo ni kitu ilikuwa inajulikana kwa kijiji. Sasa wakati ilifika hapo, mimi nikaanguka. Huyu kijana wangu ako course, na bibi yangu ni mjamzito, na kijana wangu wa pili alikuwa class 8. Sasa the following year ni kuingia form 1. Kuingia form 1 tu, naye bibi yangu akaenda kujifungua mtoto, akafanyiwa operation. Sasa kufanyiwa operation,
nikakuwa na mtoto mdogo na bibi amefanyiwa operation, ujue kazi hawezi. Sasa ni lazima sasa vyenye watoto wako shule, ni lazima nitafute mtu wa kazi huko nyumbani. Venye nilikuwa na kila kitu, mifugo yote nilikuwa nayo na watoto wako shule. Sasa ikaanza kuwa hivyo. Lakini wakati sasa nilimaliza hiyo, my dad na my mom walikufa, kwetu kukaanza mgogoro wa mashamba ya kifamilia between nyinyi na ndugu zako na dada zako na my old father. Ikaanza na vyenye ilianza na vyenye mimi ndio nilikuwa kipaumbele, mimi ndio kijana wa kwanza na familia yangu iko pale. Sasa vyenye nilikuwa nikiambiwa, nikaona hapana, hapa naweza ruhusu mtoto wangu. Sasa nikaona lazima nitoke pale, na ujue sasa sina pesa na bado ninaendelea na kazi. Huyu ako na mtoto na amefanyiwa operation. Sasa nikafikiria kwenda ile shamba, lakini nikaona sina pesa. Ilibidi hapo karibu na yeye kuna mtu alikuwa amenunua shamba hapo, alafu akanunua shamba kwingine. Alikuwa na nyumba mzuri sana. Nikaenda nikaomba simu yake, nikampigia, akaniambia hiyo nyumba vyenye hata mtu inakula anaweza kunikodisha yote. Hiyo ikiwa nyumba ya watoto na jiko, choo, akaniambia ni 3K. Sasa si nikafurahi. Lakini kazi wakati nilirudi Nairobi, nayo kazi ilikuwa inakuja vizuri sana. Kwa hivyo hata kujenga nyumbani haikuwa big deal. Tena mimi niko na vijana wakubwa. Sasa ni lazima nigejenga yangu na nijengee watoto. Na sisi tukatoka, sasa ile nyumba nilikuwa nimekodishwa, nikakuja kwangu. Sasa homestead yangu ikakuwa ready. Nikakuja. Kurudi nyumbani, bibi yangu akaniambia kuna mama mwingine alikuwa ametoka kwa bwana yake. Akaniambia mama fulani alitoka kwa bwana yake na ako kwa ile nyumba. Na kwa maana nilikuwa ninajua yule mwanamke, nikamuuliza na ako na watoto wangapi? Akaniambia ako na watoto 5 na mmoja alikuwa special. Nikamzidiza, na huyo mama ataweza kulipa ile nyumba? Akaniambia hapana. Nilienda nikamtetea, sahi analipa 1,000. Nikamuuliza, na mimi nilijaribu kujitetea na 2,000 na hata 2,500 wakakataa. Mbona wewe walikubali? Akasema sampana, mimi walikubali. Ai, kwa maana walikuwa, nikaona sasa hapa hakuna shida, nikakubali tu. Bibi yangu nikienda nyumbani akaniambia ningetaka uchukue hawa watoto uwapeleke shule. Nikamuuliza niwapeleke shule aje, uwalipie shule? Nikamuuliza nitawapeleka shule wakiwa watoto wangu, watoto wa dada yangu, ama nitawapeleka wakiwa wa bibi yangu wa pili ama nani? Akaniambia hapana, huyu mama ako na shida mingi sana, inafaa umsaidie. Sasa ikakuwa ni shida. Akaniambia itabidi mpeleke, kwa maana ukikosa kupeleka huyu hata wako hawatasoma. Sasa mimi nikamwambia hata umesema vizuri, ninataka kuona vyenye watoto wangu watakosa kusoma juu ya hawa watoto wa huyu mama. Na tena kwa maana wale watoto walikuwa wakiamka wanakuja kwangu. Nikamwambia hapa hawatakanyanga tena, na nikawafukuza. Lakini saa shida, ujue nimewafukuza wakati niko nyumbani, alafu kazi na kufanyia Nairobi. Sasa kwa maana nilileta shida zaidi, ikakuwa mimi nikienda nyumbani wanaambiwa warudi kwao. Alafu sasa nikirudi wanarudi. Wakati ugonjwa ya corona iliingia, tukawekewa lockdown. Sasa wakati tuliwekewa lockdown, hata wale watoto nilikuwa nafukuza huko, sasa singeweza kuwafukuza kwa maana mimi lockdown iliwekwa mimi nikiwa Nairobi na wao wako nyumbani. Sasa nikakuwa sasa ni kutuma pesa peke yake, na tulienda mpaka ile lockdown ikaondolewa. Wakati hiyo lockdown iliondolewa, sasa nikienda huko nyumbani, sasa watoto walikuwa hata wanalala kwangu. Nikapigiwa simu, nikaambiwa huko Mombasa ndugu yangu mwenye ananifuata ni mgonjwa na amegojeka uwazimu. Alafu hii uwazimu wake haikuji eti ni wazimu kabisa. Inakuja, inainuka, alafu for some time inarudi chini. Sasa tukaona ni vyema sasa niteremke huko. Na wakati nilienda huko, huyo ndugu yangu ako na wasichana 2 na bibi yake. Na wakati tulikaa chini na yeye kuongea na ndugu, tulikuwa tunaongea na simu, tunawasiliana na dada zangu. Sasa tukaona nibebe hao watoto na nibebe huyu ndugu yangu na mimi.
Wakati ule ujue nilikuwa nakaa peke yangu kwa nyumba. Sasa tuko yeye na watoto wake. Na mimi sina lingine. Sasa mimi nilikuwa hiyo wazimu ikiinuka, mimi nikumshika, nilikuwa ninamshika. Na yeye anataka kutoroka. Sasa okay, nilijipata ya ukweli. Lakini the following day nikatoka nikaenda. Lakini akili zangu nikasema huyu nitampeleka Murang'a Mental Hospital, mahali nilikuwa nampeleka dadi. Lakini dada yangu yule wa kwanza akanipigia simu, yule first born wetu, akaniambia hapana, hiyo si wazimu. Kama ni wazimu angekuwa wazimu all the time. Kwa hivyo hiki ni kitu ya kurushiwa. Hii ni kama majini ile ya Mombasa. Akaniambia tutafute mahali kuna makanisa mapasta wanafanya deliverance, wafukuze hii mapepo. Sasa nazo kanisa wakati ule zilikuwa zimefungwa zote. Lakini wakati nilifika nyumbani, nikasikia pale Keno kuna kanisa moja ya Redeemed. Huyo pasta alikuwa ameambiwa na Mungu, hata alikuwa ameambiwa kabla zifungwe. Akaambiwa makanisa zitafungwa. Lakini hii ni kanisa langu, isifungwe. Akaambiwa usifunge kanisa langu, uendelee na huduma. Sasa hiyo haikuwa imefungwa. Sasa wakati nilienda nyumbani nikasikia sifa za hiyo kanisa. Sasa the following day niliamka nikaenda kwa hiyo kanisa. Wakati nilifika kwa ile kanisa, badala ya pasta ahudumie mwenye alikuwa anaendelea na nini na huyu ndugu yangu aliniface. Akaniuliza, "Mbona unatesa watu yenu?" Nikamuuliza ninawatesa aje? Akaniambia, "Wewe ni mtumishi lakini hujijui." Akaniuliza, "Na mwili wako uko aje?" Nikamwambia niko na magonjwa mingi sana. Akaniuliza magonjwa gani? Nikamwambia vyenye hata huku katikati nilikuwa na magonjwa mingi sana. Mimi hata makanisa nimetembea mengi, nimetembea hata mahali kwa huduma, mimi hakuna mahali sijatembea. Nilikuwa napatiwa chumvi, ninapatiwa mafuta, handkerchief, ninaambiwa tunafuja madhabahu, leta hizi pesa. Wakati ule nilikuwa na pesa. Nimekuliwa pesa yangu yote. Nilikuwa ninakuliwa pesa na mahospitali hapa na pale. Akaniambia, "Wewe umetesa watu wenu sana. Wazazi wenu umewatesa, wako umewatesa, umetesa ndugu zako, hata watoto wako, na ni wewe unatesa huyu ndugu yako. Wewe fanya hivi, wewe utumikie Mungu, vita iachane na nyumba ya baba yako." Okay, mimi sikuelewa chenye anasema, lakini alifukuza haya mapepo, ilikuwa na my brother na ikaenda. Na tagu aifukuze wakati ule haijawahi rudi tena mpaka wa leo. Sasa mimi ikabidi nikae pale nyumbani, na nilikaa kama mwezi mzima nikiangalia yule ndugu yangu. Tukakaa pale nyumbani, na wakati tulikaa pale nyumbani hakurudiwa na ile ugonjwa, lakini na sisi tukakuwa vyenye ile kanisa walikuwa wanaenda Sunday na Wednesday. Sasa nikaanza kuenda ile kanisa. Mimi nilistukia siku moja, nilienda nyumbani nikapata bibi yangu hayuko. Na wakati nilipata bibi yangu hayuko, mimi nikampigia simu. Nikamuuliza uko wapi? Alafu kwanza niliuliza watoto, "Uko wapi mama?" Akaniambia ameenda masaa ya jioni hivi. Kwa hivyo alienda jioni na mimi nikakuja masaa ya saa moja hivi. Kwa hivyo tuliachana na masaa tu. Si nikafikiria ameenda mahali, kukakua usiku, nikamngojea kidogo, nikaona hapana, imekuwa too much. Nikachukua simu nikampigia. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko kwetu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia hapana, mimi niko huku. Nimeamua kurudi kwetu. Okay. Nikamwambia sawa. Na mimi nikalala. Hamko mmekorofishana maini? Hapana. Mimi nikalala. Mimi wakati nililala, the following day penye nilikuwa nimeenda Friday jioni, sasa the following day Saturday nikaenda huko nikiwa peke yangu. Na wakati nilienda peke yangu, niliitiwa wazee wawili. Na yeye, ndugu yake na mama yake. Sasa mimi tukakaa pale, hata hatukuingia kwa nyumba venye nilienda masaa ya jioni. Hata sapa nilikula huko. Sasa wakati nilienda pale, mimi nilikuwa hata nashindwa kwani kuna edaje, hatukuwa na vita na nini, lakini nilikuwa ninaona hatuelewani juu ya wale watoto. Na wakati nilisema mambo ya wazee wa kanisa wakuje, kutoka wakati huyo tulianza kutofautishana. Wakati nilienda pale nilisomewa mashtaka matatu. Nikaambiwa niko na Biblia ya Defospa. Alafu nikaambiwa ninaombea kwa nyumba.
alafu niliingia kwa kanisa ya kishetani. Sasa mimi nimekuwa deaf gospel. Sasa hiyo kitu ilinistua sana, kwa maana hata nilikuwa nafikiria tutaenda kuongelelea juu ya venye niliita wazee wa kanisa na juu ya hawa watoto. Nilistuka na mimi nikasema mimi sitaongea mambo ya Biblia, labda niambiwe siku ingine niilete hapa nyinyi wenyewe muione. Kwa maana kama mngekuwa mmeniambia ningekuja na hiyo Biblia hapa. Ya pili, kwa nyumba naomba ile maombi ya kawaida. Ya tatu, nikawaambia hiyo kanisa ndio my brother na hata wao walikuwa wanajua. Nikawaambia nyinyi wote mlikuwa aware my brother ile ugonjwa alikuwa nayo na alienda kwa hiyo kanisa na akapona. Tena mimi nilikuwa na magonjwa na huyu ni shahidi wangu. Hiyo magonjwa yote imeisha. Sasa bona naye yule bibi yangu akasema hakuna mtu wa kawaida anaweza fukuza mapepo. Mapepo zinafukuzwa na wale wanaabudu shetani. Kwa hivyo yule ni wa defo ndio maana anaweza kufukuza vitu zao. Na mimi sasa nikienda hata mimi nitakuwa wao. Sasa si nikasikia mambo ni mangumu. Sasa wakati nisikia hayo mambo ni mangumu hivyo, sasa kitu ya kwanza mimi nilichukua ile Biblia. Na saa hii ninahubiri na hiyo Biblia. Wakati nilichukua hiyo Biblia, nilipelekea wazee wa kanisa. Na wakati niliwapelekea hiyo Biblia, si tukaanza kuongea, nikawaambia hii Biblia nimeambiwa ni ya defo. Sasa nataka muiangalie, kwa maana mimi sijawahi kama loud Biblia ya kishetani muangalie. Ilikuwa ya Kikikuyu. Wakaangalia. Wakaniambia huyo akaona mambo zake. Hata hiyo siku ikasemekana hakuna Biblia itasomwa kwa kanisa. Hiyo ndio watu wataisoma. Sasa ilibidi niende nitafute wazee wa kwetu. Kwa maana sina mam, sina dadi. Sasa ni wenye wako karibu na mimi kifamilia. Nikaenda nikawaita. Tukaenda huko. Wakati tulienda huko, niliambiwa mambo ni mawili. Uachane na kanisa ama uachane na mtoto wetu. Sasa hiyo kitu walikuwa wameniinukia, ndugu yake, dada zake, wazazi wake walikuwa wameniinukia sana. Sasa hata mzee mmoja alikuwa pande yao, akakuwa ni kama amekuja pande yetu. Na akawauliza kwani kanisa iko na nini? Na yule mama yake ndiye alijibu. Akasema hizo makanisa si makanisa poa. Na akasema hiyo kanisa watu wakienda huko wanaambiwa ni wachawi, wanaambiwa ni maraya. Na sasa hiyo si mambo ya ukweli. Na mimi nikawauliza, mimi ni nani amesema hivyo? Si hata huyu alisema hata enda hiyo kanisa na mimi si mrasimishi. Akaniambia kama hautaki hiyo mambo ya kuachana na hiyo kanisa, hutakuwa na yeye. Sasa ilibidi sasa niende nyumbani. Sasa nilikuwa napigia yule bibi yangu simu, najaribu kumpembeleza. Nikijaribu kumpembeleza, chenye nilikuwa ninapatana nacho ni matusi. Alikuwa ananitusi venye hujawahi ona, akinitukana na ile kanisa na kuniita mjinga. Hajawahi ona mtu mjinga kama mimi. Okay, mimi nilikuwa nafumilia tu. Lakini ilifika mahali sasa nikaenda huko nikiwa peke yangu. Yule babake akaniambia hataki kuniona hapo na niende nikuje na wazee wawili. Sasa nikakuja, sasa nikajua sasa sitakuja na wazee wa kinyumbani. Nitakuja na wazee wa kanisa, wale watumishi. Nilikuwa nafikiria watawaheshimu. Sasa nikienda pale niliambiwa mambo ni mawili. Uachane na mtoto wetu ama uendelee na huduma, uachane na mtoto ama uachane na mtoto wetu. Nikawaambia hapana, kwa maana nimetoa mahali na watoto ni wangu na bibi ni yangu, kwa hivyo hakuna chenye nitaachilia na huduma Mungu ameniita. Nikaambiwa hapana, na kwa maana umeshindwa na kuamua, wacha sisi tukuamulie, wewe enda ukahudumu, wachana na mtoto wetu. Wakati niliambiwa hivyo, sikuwa na lingine. Wale wazee tulikuwa na wao walijaribu kunitetea. Wakanitetea sana mpaka wakawaambia mjue huyu hana baba, hana mama na sisi ndio
kama baba zake. Saa hii ameenda kanisani, walijaribu kila wawezalo, lakini haikufua dafu. Okay, hiyo jambo ikaisha hivyo. Sasa ikabaki sasa huko sitaenda tena, na nikaambiwa huko nisikanyage tena, eti hata nikikanyanga huko ninaharibu mambo zao. Mimi nikaenda nyumbani. Sasa ikabaki kumpigia simu kwenda kujaribu kama anaweza rudi chini ndio turudiane. Sasa wakati nilikuwa ninampembeleza hivyo, yeye alikuja hapa Nairobi Mathare na akaanza kazi ya kuuza mandizi. Sasa ujue hiyo mandizi alikuwa anaipata kwa hii nyumba, akitoka kwa hii nyumba anaenda kwa ile shamba ingine, kwa ile shamba ingine. Sasa akaanza kupeleka ufumi ya kwamba mimi ni default, eti nimeingia kwa default ndio nipewe pesa niweze kupata kiti cha kisiasa. Wakati wale wapinzani wangu walisikia hivyo, wakachukua hiyo maneno. Alafu akatoka hapo akaenda mpaka shule, akaenda akaambia walimu secondary na primary. Sasa ikatangazwa, na kwa maana jina langu lilikuwa linajulikana juu ya hii siasa na mambo ya shule. Sasa kila mmoja, hiyo ni kama ilikuwa ni kama breaking news kwa kijiji. Na wakati ilikuwa ni kama breaking news huko kwa kijiji, sasa mimi nikajipata kwa aibu ingine ungeweza kufikiria. Na hata wakati nilikuwa ninapita, kuna wakati nilikuwa ninapata watu wanaendelea na kazi zao. Nikipita kama nikulima wanalima, wote wanasimama wananiangalia. Nikipita kwa barabara, wakipatana na mimi, wanasimama wote kuniangalia. Na hata nikienda shule, nilikuwa naona nikienda shule shughuli za official, unaona watoto wote wamesimama kwa madirisha wananiangalia. Hata walimu wenye wanaendelea na kufunza, unaona wananiangalia. Sasa ninakumbuka siku moja kwa shopping center ya kwetu, nilienda kupita, hata wenye walikuwa kwa mabaa walitoka na kwa maduka wakasimama wote wakaniangalia. Sasa niliona aibu sana. Na pikipiki ilikuwa karibu, nikamsimamisha anibebe, na yeye akakataa. Mimi niliendelea na ile kanisa. Na wakati nilienda hivyo, sasa ninakumbuka siku moja nilienda nyumbani. Na kuenda nilipigiwa simu nikiwa hapa Nairobi kazini, na nikaambiwa na yule class teacher wa secondary school, kijana wangu hiyo wiki yote hakuwa anaenda shule. Na hata ni head teacher wa primary akaniambia watoto hawako shule. Si mimi nikaenda nyumbani. Wakati nilienda huko nyumbani, wakati nilifika nyumbani nilikuta wimbo mkubwa inaendelea huko, hawa watoto wakiendelea kudance. Sasa wakati nilifika, nilienda nikawaita. Wakati niliwaita, ile bio walienda bio hujawahi ona. Sasa wakati walienda hiyo bio, mimi niliingia kwa nyumba na nikaenda nikalala. Kukaa kidogo, ndugu yangu akanipigia, huyo alikuwa Mombasa. Akaniuliza, wewe kwani ni mambo gani? Nikamuuliza kwani kunaendaje? Akaniuliza, si eti umekuja ukachukua panga ukakibisa watoto karibu wakatakate. Mimi hata sikuongea, nilimwambia okay. Mimi nikamaliza hiyo, nikaendelea na kulala. The following day sikurudi Nairobi, nikapigiwa simu na head teacher. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia hebu kuja. Nikaenda. Akaniuliza kwani kunaendaje, lakini akaniambia labda ungefanya hivyo usitue hawa watoto. Nikamuuliza aje? Si akanielezea. Nikamwambia mimi nilifika nyumbani kuniona ni kutoroka, walitoroka. Akaniambia si nilisikia eti ulichukua panga ukawakibiza, kama ungewapata ungewakatakata. Nikamwambia hiyo ni jambo sielewi. Sasa ilibidi nimfungulie roho yangu, nikumwambie kila kitu. Sasa akaniuliza kama wazee tutasaidiana. Nikamwambia hakuna vyenye unaweza nisaidia, kwa maana siwezi nikaachana na huduma ndio nimfurahishe, wacha yeye aende. Sasa mimi nikajikaza tu. Wakati nilijikaza, watoto wakati walienda mpaka siku ya leo hawajawahi rudi. Na ya kusangasha ni ya kwamba hata yule alikuwa form 4, hata wa primary hawakuniambia results zao. Venye nilikuwa ninafanya, wakiingia class 8 nilikuwa na waomba IDEX zao. Kwa hivyo ikitoka nilikuwa najua naitisha na simu. Lakini hata siku ya leo hawajawahi niambia. Hiyo ikaisha hivyo. Mimi Mungu akaanza kuninenea mengi kabisa. Hata nikajua vyenye kulikuwa kunaendelea. Ile nyumba walikuwa wanafanya kazi ya kutoa wanawake mimba.
Hiyo nyumba yako ile walikuwa wamekodisha, na ndio maana mama ule na ndio maana hawakuwa wanataka watoto wakae pale, walikuwa ikifika wakuje kwangu ndio ile biashara iendelee ya kutoa wanawake mimba. Tena kazi nyingine walikuwa wanauza bangi, na tena walikuwa wana mambo ya wizi. Wezi walikuwa wanakutana pale, plan za wizi zilikuwa zinapangiwa pale. Bibi yako kwa hiyo mix? Alikuwa kwa hiyo mix, na sasa ndiye alikuwa mfadhili mkubwa. Yeye ndiye alikuwa amekodisha ile nyumba, na tena alikuwa amenidanganya, si 1,000 ilikuwa bado inalipwa 3,000, ni yeye alikuwa anailipa. Lakini wakati alienda, wale wengine walishindwa na kuilipa, na hiyo kitu ikaisha. Wakati iliisha hivyo, mimi sasa nikakuwa the following week, wakati watoto walienda, mimi nilienda nyumbani, nikapata huko hakuna kitu. Mifugo yote wameuza, wametoa vitu zote za nyumba, mimi nikabaki hivyo. Na kwa maana nilikuwa nimebeba chakula ya watoto, hata niliingia hapo kwa nyumba nazo, nikakaa hapo, hata nilizipatia jirani. Sijui kama walitumia ama walisema ni ya Devospa. Mimi nikarudi Nairobi. Kutoka wakati huo, mimi nikikanyanga nyumbani, mimi hukanyaga ukiwa na occasion. Sasa jina yangu ikawa baya zaidi, na nikaona sasa siwezi nikavumilia kukaa huko. Sasa kutoka niliporudi hapo Nairobi, yule bibi yangu alirudi huko nyumbani, akaenda akakata miti yote kwa shamba. Alafu zile boma zilikuwa akazifunja zote, wakaziuza zikiwa kuni, na zile nyumba wangeweza kufunja. Ile ilibaki ni ile nyumba tu nilikuwa nimejenga ya mawe. Hiyo tu ndio imebaki ikiwa haina milango. Alafu zile dokumenti nilikuwa nazo kwa nyumba, kwa maana aliacha vitu zangu huko, zilipotea zote. Driving license yangu ikapotea, certificate yangu ya form 4, na nilikuwa na makaratasi zingine nilikuwa na za unclaimed asset, nilikuwa nafuata vitu za wazazi wangu, na dokumenti zangu za maana hizo zote zilipotea. Lakini hiyo haina shida, hizo zote ni za kiserikali, sintaenda na nitaclaim zingine. Hiyo mimi hainistui, bora tu niendelee na huduma. Umekuwa ukizungumza na mke wako tangu achukue kila kitu kwa nyumba yako, hiyo relationship iko aje saizi? Okay, kutoka wakati huo sasa relationship ilifika mwisho. Kwa maana niliambiwa huko kwa nisikanyange, na mimi nikimpigia ni matusi. Sasa nikamwambia badala ya hiyo wacha ifike mwisho. Kwa hivyo hata mimi akinipigia nikiona ni yeye nakata hiyo simu, kwa maana nikichukua ni matusi tu. Imekuwa muda gani tangu mpatane muoane mpaka ile siku ambayo mliachana? Ilienda miaka 20, kwa maana nilimuoa 1999 na tulikuja kuachana 2020 December. Na wakati mlikuwa kwa hii ndoa for 20 years, unaweza describe hii ndoa ilikuwa ndoa aina gani, na unaweza describe huyu bibi yako alikuwa mtu aina gani pia? Okay, ndoa ilikuwa ni kama ya hypocrites. Kwa maana unaona pale mwanzo alizaa mtoto, alafu kuna kitu kingine sikukuambia. Huyu kijana wakati sasa alikuja, alienda na akapata bibi na akazaa mtoto, na akajifungua mtoto kijana. Huyo mtoto kijana badala ya kupewa jina yangu, alipewa jina ya yule baba aliyemzaa. Na saa hii tunaongea na hivyo wako kwangu nyumbani na huyo mtoto. Kwa hivyo ilikuwa ni ndoa ya unafiki mtupu. Mimi naweza kuidescribe kama ndoa ya unafiki mtupu. Ni vitu gani zingine alikuwa akifanya kwenye ile ndoa za kukukosea kama bwana yake, ambazo ulikuwa ukisikia na rafiki zako na watu wenu na villagers? Okay, mimi sana sikuwa nataka kulirai na mambo ya villagers, kwa maana villagers walikuwa na watu wengi kijijini, walikuwa wanasema nilikaliwa chapati, walikuwa wanasema nililogwa. Na wakati huo ile kitu ninaweza kukuambia, mimi bibi yangu alikuwa addicted na hizi mambo za merry-go-round, na tangu ni muoe mpaka tukiachana na yeye, mimi hajawahi niambia nimepewa chama, na hizo chama zote ni mimi nilikuwa ninatoa. Kwa hivyo mimi hata kazi zangu kuna wakati zilikuwa zinaenda chini sana, kwa maana tuma 1,000 leo kuna chama ya 1,000, kuna chama ya ingine tunalipa 5,000, kuna ingine ya 300, lakini sijawahi pata hizo pesa. Na mimi hata ukijiuliza we kama mtu wa kawaida, unaweza kuwa we
ni kutoa pesa tu, na hata kuna wakati nilikuwa ninaenda ninaishiwa, na badala nimwambie zile pesa nakupatia za chama toa, nilikuwa naenda kwa bank ama kwa watu marafiki zangu ninakopa pesa huko. Mimi nilikuwa na rely na maloni. Saizi hii situation yote imekuwa affectaje? Umelose ndoa yako, umelose biashara zako. Unaniambia ulikuwa na mali nyingi sana, biashara nyingi sana. Saizi maisha yako imetana outaje? Okay, turn out yangu ni feriru. Lakini Mungu ameniambia ya kwamba tayari amenitoa jangwani. Na ile kitu inanifurahisha, hata watoto wangu nilienda shughuli ya kimazishi na tukapatana na wao. Na wakaniambia dadi, tuko tayari kurudi nyumbani. Na wakaniambia zile mashida wanapitia, na wakaniambia hata vile mamake anafanya, kwa maana saa hii amejiuza kujiuza, na anajiuza mbele ya watoto wake, anajiuza mbele ya wazazi wake. Sasa hata wale watoto, na ni watoto wakubwa, wanaona aibu sana. Walikuwa wananiambia warudi nyumbani niwe nikiwalisha. Wewe unaweza taka warudi nyumbani? Okay, naweza taka, lakini kwa sasa mimi sina namna. Sorry. Sina namna, lakini kwa maana Mungu ameniambia amenitoa jangwani, najua atafungua milango. Unajua wakati tulikutana, nikamwambia kwa sasa venye sifanyi kazi, sitaweza kualisha. Yule mdogo aliniuliza, dadi, na sasa umesema hivyo tutakaa kwa shushu milele? Nikamwambia bana, Mungu atakuja kufungua milango. Ungependa kuona maisha yako ikibadilika ikue vipi? Kwa sababu uko hapa kushare story yako, Wakenya wanatazama, na wale wangependa kufanya mabadiliko kwa maisha yako, ungependa kuona nini kichange? Okay, yenye ningependa kuichange sana ni mambo ya kanisa, kwa maana Mungu amenitoa jangwani na ameniambia atanitumia ameniambia na lugha ya Kisungu nitakutumia sponsor. Na kwa maana ameniambia hivyo, sasa ningependa iwapo wewe unatazama uko na msaada wowote unaweza kunipatia, iwe ni viti, iwe ni vyombo vya kuchezea Mungu, iwe ni kunilipia mahali nianze kanisa, iwe hata ni kunijengea. Hata kama wewe huna hizo vitu zote, unaweza toa hata kama ni sadaka, ama unaweza kama ni kunilipia nyumba. Kama saa hii madam, nyumba yangu nailipa 4,000 na miezi 2 sijalipa. Na hata yule amenikodisha, my landlord, anajua mimi ni mtumishi, na alikuwa ananiuliza, nikamwambia Mungu atakuja. Kwa maana kuna wakati ilikuwa imekaa hiyo miezi 2 na nikafanyia mtu huduma na nikupona, alipona. Akaniuliza ungetaka nimkufanyie nini? Nikamwambia sijalipa nyumba miezi 2. Akaniuliza ni pesa ngapi? Nikamwambia 800. Ni 8,000. Akaniwekea kwa simu 10,000. Sasa niweza kulipa nyumba hiyo miezi 2 na nikabaki na 1,000. Okay. Pole sana kwa ile ambayo umepitia. Najua imechukua a lot of courage kama mwanaume kukuja hapa kusimama na kujisema story yako. Lakini sasa ningependa wale watumishi wameitwa hivi karibuni wajue ya kwamba ni lazima to struggle. Kwa maana nitawapatia neno liko katika 1 Peter chapter 1 mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5 tunaambiwa ni lazima tupitie moto kama dhahabu njema ndio tuwe vitu za dhamana. Kwa hivyo hata mwenye ameitwa, majaribu ni mengi na ni lazima tuyapitie. Lakini tutakuja kulipwa baadaye. Kwa yule Mkenya ambaye angependa kukusupport kwa hizo vitu zote umesema, utampata kwa namba gani? Okay, mimi kwa namba yangu ya simu ni 0724 673 647. Sema tena. 0724 673 647. Na atakapotuma, Mungu ambariki, amuinue na apanue milango yake. Amen. Na mwenye atatuma apokee chenye kiko katika Zaburi 20 kuanzia mstari wa 1 mpaka mstari wa 5. Apokee hiyo katika jina la Yesu. Amen. Pastor, umepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yako. Has that affected your vision about marriage? Would you ever trust somebody again like that? Yeah.
Yeah. Hata Mungu ameninenea na akaniambia atanipatia ndoa ingine, na hata kabla sijampata nimempenda kabla hajakuja. Ile kitu ninafanya mimi, nilimwambia Mungu Mungu aliniambia nisijiongoze, na mimi kwa sasa mimi siwezi nikaenda kutafuta bibi. Tutaenda pamoja na Mungu, kwa maana yangu nilitafuta, nitakachafuta machozi. What message uko nayo kwa your ex-wife, kwa zile ambazo wamepitisha, yale ambayo umepitia pamoja na mpaka mahali umefika sasa? Mimi kwa message yangu ningemwambia aokoke na tubu, kwa maana biguni iko na moto iko, na kwa maana hajatoka hapa duniani atubu. Kuna wenye wamefanya mabaya kuliko vyenye amefanya, na kitubu Mungu atamuonea huruma. Umemsamehe? Mimi sina shida na yeye. Hapana, nimemsamehe. Hata nilimsamehe kitambo. Okay. Asante sana Pastor kwa kuja all the way, kukuja kushare story yako. Ume-encourage wawili watatu, najua kwamba utabadilisha maisha ya watu. Amen. Tuko family. That has been the story of Pastor Peter. You've heard the struggles he's going through and the kind of hardship he's faced within his marriage. Now, if you're there and you'd like to support his vision, please reach out to him through the number that we shall put on the pinned comment. And as always, we are ever so grateful for supporting our guests, for watching our shows, and for encouraging our guests. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Keep it to go.